Natumaini utakuwa hujambo sana, na moja kwa moja karibu tunakualika hapa katika Morning Edition, na ulikuwa ukisikiliza burudani tangu hapo mapema kabisa, lakini kwa sasa tukiwa tayari sasa tumerejea hapa, na moja kwa moja wakati huu ni wakati wa jicho letu, na jicho letu huwa linatazama yale ambayo yanakuwepo kwa siku husika, na hapana shaka utakuwa na kumbukumbu nzuri tu kwa kila inapofika siku ya Alhamisi. Huwa tunakuwa na maafisa hapa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Iringa, ambapo huwa tunazungumza mengi ambayo yanahusiana na swala la uokoaji kwa ujumla wake, na kwa siku ya leo pia tumebahatika kuwa nao maafisa hawa ni Adolf Kamea pamoja na Saida Chambuso. Hawa ni maafisa habari kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Iringa, na kwa leo tunakwenda kuzungumza kuhusu mfumo wa ukaguzi wa zimamoto. Na pengine umewahi kukutana na kitu kama hiki ama umewahi kukisikia lakini haujui kinafanyaje kazi, au kama unafahamu basi tutakukumbusha, kwa sababu ndio jukumu letu tulilonalo hapa kwa siku ya leo. Mimi ni Alfred Blahia, niwaalike sana wageni wangu hapa studio. Karibuni sana. Habari za asubuhi. Asubuhi ni njema. Tuseme mimi niko vizuri, na tuseme mafande mara nyingi wanasalimiana jambo afande. Jambo. Mambo yanakuwa vizuri hivyo. Mambo yanakuwa ni skadaita. Karibuni sana. Asante sana. Sio mara ya kwanza nyewe kufika hapa, na ni wenyeji kabisa, tunaweza tukasema hivyo, na tumekuwa tukizungumza mambo mengi hasa yanahusiana na masuala mazima ya uokoaji kwa ujumla wake, na matunda yameendelea kuonekana kutokana na feedback ambazo sisi pia tunakuwa tunapata kupitia ujumbe mfupi wa maandishi. Lakini leo pia tumeamua sasa tuzungumze kuhusiana na swala zimamoto, tukianzia hapo moja kwa moja katika swala zima la zimamoto. Mtu akisikia tu zimamoto anatakiwa kuelewa kitu gani? Tutaanza hapo na bwana Adolf. Okay. Kwa nafasi nzuri sana. Kwa hiyo kwa wale ambao watasikia neno zimamoto, huu ni mfumo wa kidijitali ambao unamfanya mteja au mtu ambaye anafanya biashara yake kuomba usajili wa biashara yake kupitia mfumo huo wa zimamoto pasipo kufika ofisi ya zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo yenyewe ni mfumo ambao utamfanya sasa huyo mteja ambaye alikuwa na shida ya anataka cheti cha usalama dhidi ya majanga ya moto, au anataka aizinishe ramani yake ya jengo. Okay. Anaomba kwenye mfumo wa zimamoto, na sisi tutapokea maombi yake, tutayafanyia kazi na tajibiwa pasipo kuja ofisini kuweka foleni. Kwa hiyo maana kwamba tunaingia kwenye mfumo wa kidijitali. Hakuna haja mtu kusema aanze kuhangaika toke Kitwiru kuja mjini. Kwa hiyo unaomba online, maombi yako ushakamilisha tayari. Sasa leo waelekeze sasa wale wateja unafanyeje namna kuomba maombi ya ukaguzi kupitia mfumo wa zimamoto. Okay. Yeah. Na huu ukaguzi unazungumzia ukaguzi wa vitu gani? Ya ukaguzi huu, moja tunaangalia ukaguzi wa jengo jipya. Kwa wale ambao unakuta wanajenga nyumba au ameshakamilisha ujenzi, basi wanaomba tufanye ukaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tunawafikia kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Kingine ni uizinishaji wa jengo, uizinishaji wa ramani za ujenzi. Na ndio maana tunahamasisha sana kukagua ramani ya majengo, ni takwa la kisheria na si ombi. Kwa ndio maana tunahamasisha wananchi, kabla hujajenga hakikisha unaleta ramani ofisi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hiyo ni namba 2. Namba 3, tunafanya ukaguzi kwenye kuangalia cheti cha usalama wa moto. Kwa ukiwa na biashara, ukiwa na kampuni, ukiwa na apartments, lazima uwe na cheti cha usalama dhidi ya majanga ya moto. Kwa hiyo kwenye mfumo utakuwa na hivyo vitu. Okay. Kwa hiyo ukiwa na shida ya kuomba cheti cha usalama, lazima uingie kwenye mfumo pasipo kuhangaika kuja ofisini. Una ramani yako, nataka uje uizinishe Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, utaingia tena kwenye mfumo, utaomba. Una jengo lako jipya, nataka tufanyie ukaguzi, hakuna haja kufika ofisini, unaomba online. Yes. Sasa haya majengo ambayo umezungumza hapa ni majengo ambayo pengine ni yale makubwa tu kama ghorofa hivi, hizo apartment ambazo tunaziona ni kubwa, au hata mimi mwenyewe nimeamua kujenga kinyumba changu cha chumba kimoja na sebule? Yaani nyumba zote.
Okay. Yaani iwe ni nyumba ya makazi, nyumba hizi ofisi, kampuni, viwanda. Ndio maana tunasema kwamba mwananchi yoyote hapa nchini kabla hajaanza ujenzi inapaswa alete ramani Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lengo ni moja, kwa ajili ya kufanya ushauri na kuangalia usalama. Baada ya kujenga ameshaanza kukaa mle ndani, je, hata kitokea janga la moto panafikika? Kuna hawa wenzetu ambao wanajenga vibanda labda vya biashara. Yes. Yeye ana kiwanja chake labda kiko jirani na barabara, sawa? Ndio. Nyumba yake iko pembeni kidogo huku. Anaamua kujenga kibanda labda cha chuma kimoja tu karibu na barabarani pale. Huyu tunamweka wapi kwenye utaratibu gani? Huyo ndio maana tunasema kwenye kuanzisha biashara yoyote lazima ufike ofisi ya Zimamoto. Okay. Yaani lengo la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuangalia usalama wa mwananchi dhidi ya majanga ya moto. Kwa hiyo si lazima kwamba askari ndio akufuate wewe kwenye biashara. Okay. Sheria inasema kwamba inataka wewe unataka kuanzisha biashara uje ofisini uombe, tuje tukufanyie ukaguzi, tujiridhishe usalama wa zile majanga moto upo, uende na biashara. Lakini kwa sababu unakuta elimu wananchi hawana, wanaanzisha biashara, mwisho wa siku ndio tunakuta kwenye biashara hakuna namna. Lakini hata kama umeanzisha duka lolote kupitia mfumo huu mpya wa kidijitali, maana nasema kwamba lazima uingie kwenye mfumo uombe cheti cha usalama dhidi ya majanga ya moto. Na kipengele kwenye mfumo kipo. Okay. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ni majengo tu, hata kwenye haya maduka ya biashara na penye unafanyaje? Unaomba ukaguzi. Okay. Yeah. Sawa. Msikilizaji, nikumbushe tu tunazungumza kuhusiana na swala la mfumo wa ukaguzi wa Zimamoto, ambapo leo tutaufahamu vizuri zaidi namna ambavyo wanafanya kazi. Tumeanza kwa kuangalia namna ambavyo watu gani wanatakiwa kufanya nini, hasa kwa wale ambao wanajenga majengo ya biashara, apartment na vitu kama hivyo. Lazima muafikie Zimamoto, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ili kufahamu basi taratibu ni zipi na pengine ili kusaidia hapo baadaye. Sasa tukiutazama huu mfumo, namna gani unapatikana sasa? Ni mtu anaingia kwenye Google au kuna application ambayo inaweza kupatikana kwenye Play Store ama App Store? Na okay. Mfumo huu unaingia kwenye tovuti ya Zimamoto. Okay. Yeah, ukishaingia kwenye ukiingia Google pale, yeah, unaandika Zimamoto. Inakuletea moja kwa moja. Okay. Kwa hiyo ukishaingia kwenye hiyo tovuti, kuna simu watakwambia jisajili. Yaani kama ni mara ya kwanza lazima ufanyeje? Ujisajili. Sasa kwenye kujisajili kuna mambo ya kuzingatia. Moja, hakikisha unaweka namba ya simu. Unaanza na kuweka jina kamili. Kama ni mtu binafsi unaweka jina kamili, majina matatu, au kama ni kampuni unaweka majina ya kampuni. Baada ya hapo unaweka namba ya simu. Ushaweka namba ya simu, unaweka barua pepe au email. Tuko pamoja hapo? Sasa ukishamaliza hapo, kama ni kampuni tunasema unaweka TIN number. Hapo unajisajili. Lakini kama ni mtu binafsi, sasa aidha anaomba ukaguzi kwa ajili ya biashara kwenye nini, anaweka namba ya NIDA. Ukishamaliza hapo unatengeneza password. Baada ya ushaweka password unathibitisha kupitia SMS au email. Hapo na umeshajisajili tayari. Muhimu ni kwamba hakikisha taarifa zote ambazo umeziweka zipo sahihi. Yeah. Kwa ukishaweka yote tayari unakumesha jisajili. Okay. Yeah, hatua inayofuata ni kuingia kwenye mfumo wenyewe. Sasa umeshajisajili, sasa unataka uingie kwenye mfumo. Ili uingie kwenye mfumo, unaweka ile namba yako ya simu uliyoweka kwenye usajili, unaweka password, una log in. Tuko pamoja hapo? Ukisha log in tayari itafunguka sasa. Itakuonyesha sasa vitu gani unaenda kuomba kwenye ukaguzi wako. Kwenye ukaguzi. Yes. Yeah. Kwa baada hapo unaingia kwenye kuomba huduma ya ukaguzi. Maana kwamba umesha log in, umeshaingia kwenye mfumo tayari, unaanza kuomba huduma ya ukaguzi. Aidha wewe ndio unaomba ukaguzi wa jengo jipya,
pale kutakuwa na machaguo. Ukiingia kwenye mfumo, ukisha login tunakuwa na machaguo kwamba hizo unaomba ukaguzi wa jengo jipya, utabonyeza, si ndio? Lakini kama unaomba kuidhinisha ramani, utaingia. Lakini kama unaomba cheti cha usalama dhidi ya majanga ya moto, utaomba. Kwa hiyo inategemea na mteja anaomba kitu gani. Mfano, mtu ameamua aje aombe kuidhinisha ramani ya ujenzi, si ndio? Ndio. Kwa hiyo utachukua utabonyeza kwenye hiyo faili la uidhinishaji wa ramani za majengo. Baada ya hapo ukishachagua sasa, ile chaguo lako, unachotakiwa ni kujaza taarifa zinazostahili. Moja, unaangalia je, unapoenda kujenga ni sehemu gani? Tunasema uweke eneo husika, si ndio? Tunasema kwamba kwenye unaangalia ni aina gani ya jengo. Kama ramani nataka kuonyesha labda ni ujenzi wa gorofa, si ndio? Lazima useme unajenga wapi na ni aina gani ya nini? Ya jengo. Baada ya hapo kuna simu watakuonyesha ukubwa wa jengo upoje. Sasa hapo tuna determine kwenye kutumia square meter. Kwa pale utaweka. Ushamaliza hapo utasema matumizi ya jengo. Usikuwa unajenga gorofa lakini una mpango wa kuweka store ya madawa au kiwanda cha gesi, si ndio? Kwa lazima utaeleza kwenye mfumo, kila kitu kipo vizuri na kipo clear. Ukishaja utaweka. Baada ya hapo umeshamaliza kuweka clear kila kitu. Tunasema kwamba unatakiwa uambatanishe baadhi ya documents. Hakikisha hizo documents zako zipo kwenye mfumo wa PDF. Dokumenti hizo ambazo utakuwa kuziweka, moja ni kama ni ramani, kama nilivyosema, unaweka ile ramani. Ramani yake inakaa kwenye soft copy, lakini ambayo imeshaidhinishwa. Imeidhinishwa na nani sasa? Mwanasheria labda au wakili au nani? Imeidhinishwa na wale architects pamoja na wanasheria. Na ndio maana tunasema kwamba kabla ya ujenzi, kabla ya huu mfumo, walikuwa wanaita ramani tayari ambayo imeshaidhinishwa na wanasheria pamoja na au architecture. Kisha analeta ofisini, tunakagua, tunagonga muhuri, baadaye anaenda manispaa. Kwa hiyo ramani ambayo itakuwa upload kuingia kwenye mfumo ni ile ambayo imeshaidhinishwa tayari. Kwa ramani anaweka kitu cha kwanza kuweka nini? Ramani. Kitu kingine cha pili ni kuweka leseni ya biashara. Na kama ni jengo hapa atakuwa aweke TIN certificate. TIN yake. TIN yake. Sawa. Baada ya hapo kwenye mfumo unapokuwa una upload, inategemea na umechagua kitu gani. Kama ni masuala ya biashara au duka, kuna machaguo yapo. Ambatanisha hiki, weka hiki. Kwenye mfumo vipo. Kwa maana yake mfumo unakuonyesha ama unakuelekeza kutokana na kile ulichokichagua. Mfumo unakuonyesha kutokana na kitu ambacho umekichagua. Kwa hiyo kisha ambatanisha, lakini hizo document zote ziko kwenye mfumo wa PDF. Sawa. Kisha upload kila kitu kimeshaingia kwenye mfumo, unachotakiwa sasa unaingia kwenye mfumo wa kulipa. Ukaguzi sio bure. Na nitaka niulize hapo, ni bure au tunalipia? Ukisha upload hizo documents unaingia kwenye mfumo wa nini? Wa kulipa. Mfumo wenyewe ukishaingiza hizo document na ukaingia kwenye mfumo wa kulipa, mfumo utakutengenezea control number moja kwa moja. Baada ya hapo utalipia aidha kutumia bank au ni M-Pesa, Tigo Pesa, Pesa ya Terimane, ni wewe. Cha msingi control number umeipata vizuri. Kwa hiyo ukishalipia, tunasema kwamba hakikisha hiyo una copy hiyo control number vizuri, unalipia. Sawa? Baada ya kulipia unatakiwa wewe mwenyewe sasa uanze kufuatilia maombi. Unayafuatiliaje sasa? Sasa unafuatiliaje? Unaingia kwenye mfumo huo. Tunasema kama unaingia kwenye account yako. Sawa? Baada ya hapo angalia status ya maombi. Maana unaweza ukalipia nini au malipo, baadaye kumbe iko pending mtandaoni hafifu, si ndio? Au kuna kitu ulikosea, walisha kurudishia. Kuna kitu nasema kwamba
Unaweza ukaangalia status ya maombi ukakuta kuna pending au approved au returned for correction. Hapo tuko pamoja hapo. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vitatu. Okay. Ukishalipa kunaweza mtandao hafifu ikakuandikia nini? Pending. Au imeshaenda iko vizuri ikakuandikia approved, tayari imesha idhinishwa. Namba 3, wanaweza wakakurudishia, mfumo wenyewe unakurudishia kwamba rekebisha kitu fulani hakipo sawa. Kwa hiyo ndio maana sasa kwamba lazima ufuatilie maombi yako. Yeah. Ukisha prove kwamba tayari imesha be approved, tayari unakuwa tumeshaipokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tunaweza kuifanyia kazi. Na inachukua muda gani sasa kuja kufanya huo ukaguzi? Kwa mfano nimeomba leo na kila kitu nimekamilisha leo, na pengine mtandao ulikuwa tuko vizuri, sijakosea chochote, nimekuwa approved. Mfano kama umefanya leo, nadhani ndani ya siku moja tayari mnakuwa mmeshafika kwenye, sababu ikishabia approved inakuonyesha ni mkoa gani, si ndio? Tunakuwa tumeshaupokea. Kwa hiyo siku inayofuata watu wanafika. Okay. Yeah. Basi vizuri, Zimamoto tunaweza kusema Zimamoto oe. Hapo ni of course tumshukuru kwanza rais wetu kwa kuwezesha kila kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa. Na pia tumshukuru afande wetu, afande Kamishna Jenerali, ambaye pia anawezesha kuratibu hii mifumo yote kuwezekana. Lengo ni kuwarahisishia wananchi wasiteseke, ili wakae katika hali ya usalama dhidi ya majanga ya moto. Sasa na ndio maana wanajitahidi sana kuleta mifumo ambayo haitawatesa wananchi, ili kuweza kufanikisha zoezi la kutengeneza usalama dhidi ya majanga ya moto. Sawa. Nilikuwa nimemalizia kwenye kufuatia maombi, lakini kuna sehemu namba 7 anasema kupata cheti baada ya kuidhinishwa sasa, na umeshatuma maombi, ameshapokelewa, umeshafanywa kila kitu, cheti unakipata humo kwenye mfumo. Okay. Yaani hakuna haja kuja ofisini, yaani mfumo umeshajitengeneza wenyewe. Hatutaki mteja wetu ahangaike. Kwa hiyo unapata pale ama alafu unaenda kuprint labda? Unasema kwamba unapakua cheti moja kwa moja kupitia Zimamoto portal. Kwa hiyo ukishabia approved na kila kitu kimeshakuwa sawa, unaangalia kwenye account yako cheti kiko okay, unapakua, unakipakua. Baada hapo utaenda kuprint, utaweka kwenye biashara yako. Safi kabisa. Sasa hii naweza kujisajili hata kama sina nyumba, sina biashara, lakini tu niwe nayo tayari in case nikipata biashara yoyote nataka kujenga na nini, naomba moja kwa moja, au ni lazima niwe na kitu ambacho tayari natakiwa kukiombea ukaguzi ambacho tayari unataka wewe ukifanyie kwenye mfumo? Kwa sababu lengo la kuweka hiyo ni kupata huduma. Kwa hiyo labda ukando kama alivyotoka kuelezea mpiganaji mwenzangu, kama una ramani au unataka kukaguliwa jengo lako, kwa hiyo lazima uwe na kitu. So unakuwa ukijiunga hapo tayari umeshaingia kwenye mfumo, unasomeka kule. Sasa ukiwa huna kitu na wewe umeshajisajili, labda umeandika kuna vitu vya kujaza hapo, unachagua either unataka kuwasilisha ramani au jengo. Si utaandika pale jengo. Na lazima ufanye malipo. Okay, jengo la ndoto yako, umeandika na ukubwa wako, unataka kukaguliwa au unataka uwasilishe ramani ili ufanyiwe marekebisho? Nataka labda niwasilishe tu ramani ya jengo la ndoto yangu ambao natamani nitajenga miaka hiyo mbeleni huko, Mungu akinijali. Sasa ramani au ni jengo, kuna malipo ambayo unatakiwa ulipie. Ina maana ikishaingia kwenye mfumo, au kama ni ukaguzi, ina maana kila baada ya mwaka mmoja unatakiwa ufanyie malipo. Kwa hiyo utakuwa unafanywa malipo wakati hicho kitu chenyewe huna. Ndio maana tukasema kwamba lazima uwe na hicho kitu tayari, alafu ndio ile kujiunga. Kwa kumalizia, ningependa kuelezea umuhimu wa huu mfumo. Kwa sababu kila siku Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ina wakaguzi maalum kabisa kwa ajili ya kupita kwenye mabiashara, maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuweka
huu mfumo ni kama ufuatao. Cha kwanza, unarahisisha kazi. Wewe popote ulipo pale. Wengine unakuta unapigia simu, kwa sababu huwa tunawafuatilia kwa namba za simu. Hello, kuna malipo hivi na hivi, unawaelekeza. Unakuta mtu hayuko eneo la ile biashara yake, labda amesafiri, na aliyemwacha hana mamlaka ya kufanya kitu chochote mpaka yeye aamue. Nakwambia subiri mpaka nirudi. Na hicho kitu ili zile zina deadline. Kwa hiyo unabidi umsubiri ule mtu mpaka arudi, deadline inazidi kusogea mbele. Kwa hiyo hii imeturahisishia kazi, kwa sababu unaweza kuapply huo mfumo mahali popote pale ulipo, uwepo kazini ama usiwepo kazini. Yes. Lakini pia inaepusha foleni ofisini, watu kuja, nimekuja kuleta lamani, nimekuja kufanya hivi, kukaa muda mrefu. Kwa hiyo hicho kitu unaweza kukifanya hata ukiwa nyumbani kwako umetulia, unaweza kuingia kwenye mfumo. Lakini pia inaongeza uwazi na uwajibikaji. Unapoingia kwenye mfumo, kuna details umeambiwa uingize, labda unatakiwa ufanyiwe ukaguzi wa jengo lako. Umeambiwa andika na ukubwa wa jengo lako. Pale itakuja ni kiasi gani unatakiwa ulipie. Kwa hiyo hakuna kona, unajua kabisa kulingana na ukubwa wa jengo langu hili natakiwa nilipie kiasi fulani, kimeandikwa pale. Kwa hiyo tayari iko na uwazi, hakuna kona. Na umuhimu wengine pia, vitu vingine, inasaidia kufuatilia historia ya ukaguzi. Watu ambao wanafanyiwa ukaguzi, tumesema kila baada ya muda huwa ukaguzi unarudiwa. Je, kuangalia kama mapendekezo yalitolewa, aidha rekebisha hiki na hiki na hiki, lazima Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wafanye mfuatiliaji kwamba je, yale ambayo tuliandika yafanyiwa marekebisho, je yamefanyiwa? Kwa hiyo unakuta yule mtu ambaye alifanyiwa ukaguzi ameshasahau mara mwisho alifanywa lini, au kuti alifanya malipo lakini hakumbuki na hana documents zozote zile ambazo zinaonyesha kwamba bwana, mimi nilifanywa ukaguzi na nililipia tozo ya zimamoto. Lakini ukiwa kwenye mfumo tayari kila kitu kiko pale, ndio huo uwazi na uwajibikaji tunaosemea. Ukiingia kwenye mfumo inakuonyesha mara ya mwisho ya kufanyia malipo ulifanya lini, ukaguzi ulifanya lini na vitu vingine. Kwa hiyo pia inarahisisha kazi kwa urahisi zaidi. Kama kuna kuwa na changamoto yoyote ama kuna maoni, basi wakaribia kupitia namba zetu za Jeshi la Zimamoto ambao ni 114. Unapiga mitandao yote na huduma bure kabisa. Karibuni sana. Sasa hapo kuna jambo moja ambalo mimi najaribu kulifikiria pia, kuhusu swala la watu ambao wako pembezoni kule na pengine hawana access ya mitandao. Sometimes mtu unaweza kukuta anahitaji ukaguzi huo, lakini pengine hana smartphone, hana kompyuta ambayo inaweza kumfanya kaingia kwenye mfumo kama hii. Mfumo huu kwao ni kama umewaacha hivi ama inakuwaje? Ndio maana nikasema kwamba kwa sasa hivi tunafanya face to face manual, yani Jeshi la Zimamoto na Uokoaji inasambaa kwenye mitaa na sehemu mbalimbali. Kwao wanaenda vijijini pamoja na mjini, kote wanatembea kwa ajili ya kufanya huo ukaguzi. Kwa hiyo kidogo kidogo kila kitu huwa kinakuwa taratibu. Kwa hiyo hata walikuwa mbali watafikiwa na watapatiwa elimu ya kutosha, na wao wataweza kuingia kwenye mifumo kiurahisi zaidi. Okay.